Ndugu mpenzi mtazamaji, karibu katika kipindi cha leo, ambapo leo nakuandalia kuhusu mada ushairi simulizi. Tutaanza kwa kusikiliza shairi kutoka kwa wenzangu hapa. Wamekuandalia shairi moja murwa kabisa. Karibu sana. Murwa kabisa. Wamelikariri vizuri shairi hilo. Twashukuru. Mpenzi mtazamaji, namwalika maju mmoja hapa ambaye ni gwinji wa kungani mashairi. Karibu gwinji, karibu uweze kutugania shairi lako. Kesho haijulikani, mikakati kuwekea. Wakiingia shuleni, wanao kuwalipia. Sirande barabarani, mda kuharibia. Zako furusi hifadhi, akiba haiozi. Mia shilingi kupata, weka shara kashani. Kwa sasa umepata, kusaidia usoni. Weka nyingi ukipata, zitakufaa shidani. Zako fulusi fadhi, akiba yozi. Mwanafunzi ukipewa, masurufu na mlezi.
Bajeti yatapangiwa nyingi kupata huwezi. Muhimu kununuliwa za ziada kama jezi. Zako fuluzi hifadhi ya kibayozi. Akiba ikiwa nyingi ya maana angazia. Kukununue wengi faida nyingi letea. Utajifanyia mengi mlo mtamu wanjea. Zako fulusi hifadhi akiba hayozi. Mashala, ah, Gwinch, sande sana. Ndugu mpenzi mtazamaji, asante kwa kutazama video hii. Tafadhali waweza mtazamaji, hapo kuna itilafu za kimitambo, unaweza kusubscribe ili uweze kupata mengi zaidi kuhusiana na ushairi simulizi. Asante sana, kongole.